Hi guys, my name is Eric na nimekuja hapa, nilikuwa nimeita aunti yangu who is my mom's sister, at least tuongee naye. Kuna zile vitu zenye siku anajua about mimi, so acha nione vile things zitaenda between mimi na yeye. Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Caro William, nimeitwa hapa na kijana yangu. Huyo kijana ni mtoto wa sister yangu. Na tangu mama yake akufe, hatujawahi onana. Sasa ameniita ili tukatengeneze issue fulani. Na wacha tuone venye hiyo maongezi yetu itakuwa na yeye. Closure. So mam, nimekuita hapa siku ya leo. Nilikuwa nataka tuongee mimi na wewe, kwa sababu imekuwa long time. It's almost since 2016 hatujai kupatana, hatujai kuwa in good terms mimi na wewe, because of 1, 2, 3, and through that bitterness yenye mimi nimekuwa nayo between, like yenye mimi nimekuwa nayo kwako, nimeona I just want peace and nataka ku move on na life yangu, juu for now you're the only person nimebaki naye and grudges naona itanisaidia. So nilikuwa nataka maybe tuonge, and kama kuna mahali penye mimi nimekukosea, naomba unisamee, na pia wewe kama kuna penye unafeel umenikosea, unaweza nisamea, because mimi nataka blessings zako. Unisamee and life iendelee, because unajua since mama had passed, like me, I felt like nilikuwa rejected, nilikuwa abandoned, but for now I guess it's time pia mimi nijijue, unieleze 1, 2, 3 about mimi. So ulikuwa unatakaje? Sina, kuna tu vitu zenye mimi ningetaka kujua. Yeah, alafu pia maybe kuna vitu zenye unaweza taka mimi nijue as mother and son. Oh. Yeah. Mimi kwa upande wangu, kwanza kabisa naweza sema pole. Pole kabisa kwa sababu umeteseka kwa muda. Lakini naomba Mungu anisaidie kwa sababu nimekupata. Na kukupata ni raha yangu. Na hii raha yangu nimekuona. Sasa naweza ambia Mungu ili atusaidie na maisha isonge mbele. Mimi naweza sema kama usijali, hata kama mama yako alikufa, mimi bado yuko hai. Mambo yote tutatengeneza na mambo itakuwa sawa. Kama kuna mali penye uliona kama nilikukosea, naomba unisamehe kama mama, na mama bado atabaki kuwa mama. Ila mimi furaha yangu nimekupata. Miaka mingi kama mimi sikuoni, sijui uko wapi, sijui ulienda wapi, lakini mimi nashukuru. Nashukuru kwa sababu nimepata mlinzi. Nimepata bodyguard saizi, hakuna mtu mwenye anaweza kuniguza sababu nimepata mwanaume wangu. Nimepata mtoto karibu na mimi. Na nimeshukuru sana kwa kukupata. Sasa kwa yale yenye ulipitia, kwa yale yenye uliona, kwa yale machungu yenye umeona, forgive and forget to focus. Kwa sababu ya nini? Mungu anasema samehea mwenye amekukosea mara 777. Enye hata sisi wenyewe hatujafikia. Na pata Biblia inasema kuna yule mtoto mwenye alienda akafanya raha na akaenda akakaa huko. Lakini siku moja alitamani kurudi kwao. Kama umeona kurudi kwangu, mimi nakushukuru na mimi nasema karibu sana kwa nyumba. Na mimi nitakulinda kama mtoto, sababu hiyo ndio raha yangu. Pole, unisamehe kwa mali penye nilikukosea. Naomba amani, naomba tukue na upendo na furaha kama familia. Kama kuna jambo lingine unaweza sema. Okay, so the reason mbona mimi nilikuwa nataka kuomba msamaha is because I felt your time, like
When my mom died, mama alikufa nikiwa mdogo. Unaona? And by that time mimi sikujua anything, sikuwa najua anything. Actually, I went through a lot kabisa. And after mama akufe, that is 2004, mi sikuona uka. So nilibaki pale nikiwa peke yangu. I raised myself. Nilimepitia sana, like niligo through a lot zenye I think pia huko unajua. Hadi ilifika at a time nilijipeleka shule. Kuna nilijipeleka shule, but shule pia ikakataa cause mwenye nilikuwa naishi na yeye pia kuna vile, kuna ile life nilipitia kwa mkono wake vibaya sana. So mimi nikapatinika, naweza sema nilichukuliwa na stranger. Unaona, akanilea, akanipeleka mahali hadi nikafika shule, nikasoma primary sec. Then after nimemaliza shule, mwenye alinichukua akaniweka chini, akaniambia saizi mimi nishakuwa mtu mkubwa, and yeye ana promise yoyote ya kuniambia ti maybe atanipea mahali penye nitajenga nini. Yeye aim yake ilikuwa nisaidie mimi nijipe shughuli. So unajua saizi mimi ni mwanaume, unajua kama ni dem anaweza kuwa aende aoleke mahali. Hey, but mimi ni mwanaume, and the reason mbona nimekutafuta is that nilikuwa nataka tu ile ni make peace na wewe, ndio at least pia mimi nijijue. Najua very soon maybe naweza kuwa na familia, and singetaka familia yangu pia ikwe ipitie life yenye mimi nimepitia. Unaona, like naweza kuwa na mtoto niulize daddy home ni wapi, nini. Kuna swali fulani nilikuulizaga, ulinijibu. But before nikuulize hiyo swali, nilikuwa nataka, hata before niende huko, nilikuwa nataka ni confirm na wewe. Ulikaa chini na mimi, tuliongea tu kwa simu, lakini hiyo time sikutaka kusikiza. Unaona? And mimi niligo through a lot sana. So kupatana na wewe leo ni kitu ingine ya muhimu sana, imenifurahisha. Na pia kuji open up kwako. You know, yule angeweza kukupea wala angeweza kukupea nafasi kwa sababu is not your familia. And right now I'm here because of you. You are my son. Nobody else. Hakuna mwingine, ni wewe tu. Sasa hata kama pengine kulikuwa na mambo zingine zile yenye ilikuwa nakusumbua, hata kama ulipitia machungu, hata kama umepitia nini, you have to forget. Kwa sababu sahi sasa hauko kwa ule utotoni. Sahi sasa wewe ni mwanaume. Mimi naongoja tu niletewe tu mtu nisalamie. Niambiwe tu, mam, nimekuletea mtu hapa, msalamie. Hiyo yule mwenye nitaletewa ndio mimi nitashukuru, sababu hiyo ndio chaguo lako. Sasa kwa yale yote yenye ulipitia, wajua watu wakiwa duniani lazima paka mtu anaweza pitia mambo zingine. Utapitia magumu, utapitia machungu, utapitia mambo zingine zenye hazieleweki. Lakini bora Mungu bado atakuwa Mungu, mzazi bado atakuwa mzazi. Kukosa kuniona kwa hizo siku zote, wenda kawa pengine kulikuwa na maneno zingine zenye hazieleweki, lakini Mungu ndiye anajua ni kwa nini au kuniona hiyo wakati huo na saa hii umeniona. Kila kitu liko na sababu yake. Kama mimi umenipata, mimi pia nimefurahia. Venye wewe umefurahia kunipata, ndio venye mimi pia nimefurahia kukupata. Kitu yenye naweza tamani tu tukue na amani na upendo na umoja, sababu mkono mmoja haiwezi uachawa, mikono miwili ndio inauachawa. Sasa ndio sababu mimi nakwambia, kama kulikuwa na jambo lile fulani lenye ulikuwa nayo kwa moyo, liondoe tu, sababu ushapata mama.
hata kama ulikuwa na machungu sababu umepitia 1 2 3 au kuona mama karibu, a mama alikufa. Kifo ni kitu yenye iko. Mama alikufa, lakini sasa umepata mama mwingine. Na sio mama tu, ni mama yule wa nyumba, sio mama mwingine. Ndio sababu mimi nakwambia, wahenga walisema dunia ni mzunguko. Ulijilea peke yako, pole kwa hiyo. Uliteseka, pole kwa hiyo. Lakini kwa leo sasa umeshapata mama. Yale yenye ilikuwa inakusumbua ulikosa, pengine ulikuwa unauliza na una jibu. Jibu liko. Kama utauliza swali, utasema mama, nataka kujua kitu fulani. Hiyo nitakwambia kama mimi najua. Kijana, mimi nataka uniambie kitu fulani. Niambie kama unajua. Kama kuna jambo lingine, uko huru ya kusema. Mimi tu ni tu nilikuwa nataka kujua like kama hiyo saidia dadi hiyo. Unajua mimi hata mama mwenyewe alikufa kaja niambia dadi. Hakunipeleka huko. Cause to be honestly, okay, me I tried, kuna time nilijaribu nikiwa mdogo. Hiyo tu time nikiwa mdogo juu hata unajua mama kwa hii. Like mama kwa hii hata nitaka karibu naye. And mimi naweza kuambia kuna time tulikuwa nakaa naye hapo center. Pia mimi nilijaribu kumuuliza, but mimi nilifeel like ana favor sister yangu sana. So nilikuwa najaribu kumuuliza home nini. Hadi nakumbukaga na kuaga na alama hapa. Hii ni kitu yenye hata pia hujuagi. Na kuaga na hii alama hapa. Hii alama nili the moment nilimuuliza mom, dad ni nani? Alichukuaga ile pan. Hiyo kitu ya ku pika chapo. Hiyo roll. Akanipigaga na ukichwa hapa hivi. Akaniambia nisiai kuja kumuuliza maswali kama hizo. Then akumbuka pia ilifika ta point akakuja akaniambia ati nisiai muita mama. Akaniambia ana prefer mimi nimuite na jina yake. So hiyo like hiyo kitu ilikuwa inaniumaga sana mpaka is okay. Okay, ilifika ga point. Is okay. Nakumbuka nikimwa. It's okay. Wajua alikuwa mkorofi. Huyo ni mkorofi mkubwa. Huyo alikuwa mkorofi mbaya sana. Alikuwa mtu mkorofi. And that's why ndio singeweza kumuulizanga maswali zingine, sababu ukimuuliza huyu nyumbani ni wapi? Asemi. Huyu nitamfanyaje? Asemi. Ukimuuliza swali akuambii. Haya. Wewe ndio huyo huko na alama. Na unajua sasa mimi alinipea alama wapi? Hata mimi niko na alama hapa kwa kichwa yenye alinipiga na kitu paka ikatoa damu nikapelekwa usi. Iko hapa. Huyo mama yako, huyo mkorovi huyo. Acha tuseme. Mungu amweke mahali pema peponi, sababu ni dada yangu. Lakini alikuwa mkorovi sana. And that's why ndio kama ungeweza kumuuliza kitu, yeye angeweza kukujibu. Heri afadhali mimi hata ungekuja uniulize. Kama ningekuwa na wewe karibu ama alafu uniulize hizo maswali, pengine mimi ningefanya uchunguzi kama bado niko pale ili nijue. Lakini kulingana na venye yeye mwenyewe alikuwa mtu mwingine yule mkorovi, ukitaka kumuuliza swali yeye ndio huyu ametoka ukali, ukitaka kufanya nini, yani kitu yote ukitaka kujua ataki wewe ujue. Ukimuuliza hii na hii ni kunaendaje, mwenye alikuwa anasikia ni mtu mmoja hivi, ni huyo. Huyo shosho yako, huyo mama utieno ndiye alikuwa anasikianga zaidi. Huyo akimuuliza swali atajibu yote. Sasa mimi naweza kukuambia meza asira na yao yote tuachilie Mwenyezi Mungu. Hata kama ulipitia machungu, hata mimi nilipitia machungu, lakini Mungu ni nani? Ulipitia machungu na Mungu bado amekulinda. Tumepatana. Ulipitia machungu
lakini bado unaniona. Sasa yale machungu yote nilipitia, naomba Mungu akusaidie na akupanguze machozi ili ukue na furaha sababu umenipata. Yeye, wacha tuseme rest in peace, kwa sababu hata kama alikuwa mkorofi, yeye alishaenda na hiyo tabia yake. Sisi wenye tumebaki, sisi ndio inafaa tuangalie, inafaa tufanye nini. Hata kama geza. And hiyo ndio sababu nilikuambia jambo moja. Wajua kulea mtoto sio kazi rahisi. Mbona kwa nini alikuambia hiyo swali? Mbona kwa nini ulimuuliza jii swali na yeye akakupatia jibu ile nyifai? Yeye alikuambia usijuai tena kuniita mama. Mbona kwa nini alikuambia hivyo? Kuna siku tuligombana na yeye sana, mimi nikamwambia hii maneno inanikera kwa moyo. Kwa sababu wewe mwenyewe kama umechukua, wewe umezaa mtoto, umeacha mtoto hivyo, hata uwezi mlea, uwezi muangalia, uwezi mfanyia chochote. Wewe hakuna kitu yoyote unataka uambiwe ati huyu ni mtoto wako. Sasa maana yake ni kama unatoroka mtoto. Hapo alinijibu, wewe chukua mtoto kama unataka kumchukua basi akue wako. Mimi wachana na mimi. Na hata ikafika kiwango tukapigana na yeye sana. Kupigana na wewe ina yeye haikuwa ni jambo langu tu, ilikuwa ni jambo lako na yeye. Sababu nilikuwa nakutetea. Namwambia jamani, huyu ni mtoto mwanaume, siku moja atataka baba yake. Mimi nitampeleka wapi? Akaniambia, "Basi wewe utamwambia, utamuonyesha mali penye kwao yuko." Mimi nikamwambia, "Na basi usiniambie, siku moja akiniuliza mimi nimwambie." Alikataa kuniambia kabisa. Na yakakataa katakata until alikufa akuniambia kwenyu ni wapi. But uzuri umenipata. Na uzuri ulishachunguza wewe mwenyewe ukajua kwenyu. Sasa hivyo ni vyema. Lakini hata sasa kama nilijua, unajua ndio nilienda huko. Lakini nini kigumu? Mi nimekuambia Mungu akupanguze machozi na Mungu akupunguzie hasira. Ajua mi nilienda huko. Vile nilienda huko nilipelekwa. Mi sikumpata. Tuliongea naye kwa simu. Sasa ile kuongea naye kwa simu, mi aliniambia hapo ndio home. Lakini since hiyo day hata hajaitaka kuniona. Hajanipigia simu. So, and that's why before hata ninge make step yote ya kuenda huko, nilikuuliza kama ni huko. Unaona? Cause nilikuwa nataka nijue. Cause me for now. It's okay, but wacha nikuulize swali. Haujawahi ona? Sababu kitu yenye naona ninakuuma hapa ni kwa sababu haukuonyeshi wa kwenyu, na kwa sababu mama yako alikuambia ati yeye usiwahi muita mama. Hiyo jambo inauma, sio rahisi. Aya, kama ulienda kwenyu, baba yako huyo huyo pia mwenyewe hukumpata, uliongea naye kwa simu. Na swali ni moja, hujawahi ona wale watoto wenye wanazaliwanga na wanawachwa huko kwa usi na wanachukuliwa na wengine? Hiyo hujawahi ona? Na kama ungekuwa kwa hiyo group, je, ungelifanya? Sasa wewe kubali ni hiyo maisha ndio ulishapatikana. Na kubali umepata mama. Changu itakuwa chako. Na chako ikue kuchangu. Kama ni shamba, Mungu atakupatia pesa na uende ununue nayo shamba na ujenge nyumba. Haijalishi hata kama ulienda na pengine hao ulikumpata ama ulimpata. Hii haijalishi. Jambo lile yenye inajalisha hapa, umenipata mimi. Mimi umenipata.
Naye mimi pia nimekukaribisha. Mimi sija kutupa kama yule. Wala sija kuongelesha kukuambia usiniite mama yako. Naangalia, yule alikuambia usimuite mama. Na huyo ndio mama mzazi mwenye alikubeba kwa tumbo. Angalia hii kitu. Sasa wewe, shukuru bado uko na mama mdogo. Na huyo mama mdogo ndiye alikunyonyesha wewe. Hawa, huyu mama yako Kisirani, wewe muache hivyo venye alikufa. Wewe baki, umebaki na mama, mama yako bado ni mzima. Haijalishi hata kama ulienda kule kwenyu na ukuona baba yako na wala, yes, alikuambia hapo ndio boma. Lakini yeye mwenyewe hajawahi kukupigia. Hiyo sio shida. Hata wale wenye wanazaliwanga kwa hosi huwa wanawachwa huko. Awananga baba wa kuwapigia. Awananga mama wa kuwashughulikia. Lakini wewe shukuru, because you have your mother. Yule mwenye aliteseka na wewe sana. Yule mwenye alikuona ukiwa mdogo. Haijalishi umejilea peke yako. Haijalishi yale ya kwanza ndio pengine muhimu. Alikulea, alikunyonyesha, ndio sababu ulienda kujilea peke yako. Na kama angekuacha ungekufa. Na kwa sababu alikupenda, ndio sababu aliteseka na wewe. Sasa wewe, usione ni kama pengine wewe hauna baba, hauna mama. Uko nayo. Mimi ndio huyu niko hapa. Yale yenye ilikuwa inakusumbua yote, hasira zote kama uko nayo, hiyo unaniletea. Nasema mama, unajua mimi nimekwasika hivi na hivi. Unajua pale sasa ulikuwa unateseka sababu I was not around. But for now, I'm here. I'm here because of you. Kama uko na jambo, ni mimi ndio utaniuliza. Kama uko na jambo, niambie mama, mimi nataka nifanye hivi na hivi. Mimi nitakusaidia. Mimi nitakusaidia kwa mawazo. Nitakusaidia na akili yangu ile yenye Mungu alinipea. Nitakwambia ili kufanya hivi na ufanye hivi na ufanye hivi. Usilie sana ni kama mtu mwenye ana mama. Mimi niko. Machungu yako ndio machungu yangu. Na hakuna mwenye amekukataa. Mimi siwezi kukukataa. Siwezi kukufukuza venye mama yako mzazi alikuambia tusimuite mama. Mimi siwezi hata siku moja peke yake hivi. Uchungu wa mwana ujuae ni mzazi. Yeye pengine hakujua uchungu wa mwana. Lakini mimi nilijua uchungu wa mwana, ndio sababu niliteseka na wewe. Kama wewe ni mtoto. Wajua kunyonyesha mtoto mwenye sio wako. Ni wa dada yako, na dada yako pia unamuona ndio huyu. Sio kazi rahisi. Na ni nini yenye liniingililia nikiwa mdogo? Ni kulee, ni kunyonyeshe. Siku moja utakumbuka. Na kama umenitafuta ili ukue na peace, kama umenitafuta ili ukue na baraka yako, na hiyo baraka utaipata tu kuanzia leo, leo hii, hata sio kesho. Sasa hata kama unaona pengine haukukuwa na mtu, unaona pengine hauna mwenye amekupenda, no, I'm here. Nimekupokea kwa moyo wangu wote. Nimekupokea. Kama ni baraka yangu utapata. Kama ni nini, hata kama kuna jambo lile lenye nakusumbua, hiyo tunakaa chini tunatengeneza kwa meza, inaisha. But mimi nakuomba kwa jambo moja. Sahau iliyopita, tugange yajayo. Dunia ni mzunguko. Wamama wako wako hivyo. Dada yangu alikuwa mkorofi, yule Kisirani, kichwa ngumu, wakelele na maneno yale yenye isiyofaa. Kama mimi nilikuwa najaribu kumfundisha, namwambia jamani, dada yangu, rudisha roho chini, huyu ni mtoto, anielewi.
mpaka inafika kiwango ananipiga, saa zingine ananipiga, ananifukuza, ninalala mpaka nje. Ni nini yenye mama yako akunifanyia? Na mbona kwa nini niliacha? Kwa sababu ni dada yangu toka nitoke, mkubwa wangu huko mbele. Ndio mimi nakwambia, sahau iliyopita na ufurahie mama mwenye aliteseka na wewe ukiwa mdogo, ndio umepata, sio mwingine. Pole. Pole kwa yale ulipitia. Pole. Kuna jambo lingine? Una jambo lingine kwa moyo? Maisha yote. Sasa umenisamehe kwa hayo yote yenye nilipitia. Okay. Haina neno. Mimi naweza sema Mungu akusaidie kuanzia leo. Baraka yangu ikufuate kama mama. Ulichokitaka kwa maisha yako upate. Kama ni kazi ndio iko, Mungu akufungulie milango. Mungu yule mwenye anafungulianga watu milango, akufungulie milango upate kazi ufanye. Wacha kulia. Ushanipata mimi ndio huyo. Chochote chenye unataka kwa maisha yako yenye ulikuwa umekosa wakati huo, mimi nasema Mungu akupatie. Ila nataka nikuambie ili ujue, nakupenda sana kwa moyo wangu. Mimi nimebaki na watoto wawili. Blessing ni mdogo wako na wewe ndio mkubwa. Sasa mengine yamebakia Mungu, na Mungu atafanya kazi. Na kama umesema umeforgive, you have to forgive and forget. Na usirudie hiyo maneno tena. Ukitaka Mungu akufungulie milango, Mungu anafunguanga milango kama umesamehe na ukasahau na unasonga mbele. Lakini kama umesema pengine umesahau na yani umeforgive na ujasahau na ukaacha kabisa, hiyo Mungu afunguangi milango. Mungu anafungua milango ama Mungu analeta baraka kupitia moyo wa mtu. Asa kama umeamua kuacha, uliache kabisa kabisa na iishe kuanzia leo, na usonge na maisha. Kwa sababu you know very well mama yako ni mtumishi. You know very well mama yako ni mwimbaji. You know very well mama yako ni nani. Sasa tuachane na mambo zingine. You know very well huyu mwenye amekaa hapa ni nani, anafanyanga nini. Na hata kama pengine maneno zingine zilikuwa 1, 2, 3. Labda pengine ulishachunguza na ukaona kweli huyu sio yule wa kushika maneno. Huyu sio yule mwenye atakuamilia maneno moja. Siwezi kuamilia maneno moja. Kama pengine mwingine ndiye amenikosea, mtu wa kutoka kando ndiye amenikosea na ninaweza kumsamehea. Why not mtoto wangu akinikosea nisimsamehee? Ukishinda sana kubeba mtu kwa moyo, baraka inakosa kuingia. Sasa kama umesema umeliacha na mdomo na kinywa chako, liwache kabisa kuanzia leo, maana ninataka baraka ianze kukufuata. Maana nataka ukue sawa sawa, uishi maisha mazuri.
upate kila kitu yale yenye unataka. Mimi sina jambo lingine na ni hayo tu. Na mimi nimekuforgive kuanzia kwa moyo wangu ile ya ndani. Nimekiri kutoka kwa midomo changu. Na nimesema mimi nimekuforgive mali penye ulinikosea, mimi nimekusamehe. Kabisa alina jambo lingine. Tuanze maisha mpya. Karibu nyumbani kwa mama. Asante. Rapia mimi nimekuforgive. Okay. Sawa. Tumepatana na kijana wangu, tumeongea vizuri, tumeelewana kwa yale yenye maneno yenye ilikuwa, tukasameheana na sasa hatuna mambo zingine, tutaendelea na maisha. So guys, tumepatana and kitu ya kwanza nimefurahia, imekuwa long time bila mimi kumuona and she's happy. Tumeongea, at least ameniambia zile vitu zenye sikuwa anajua about mimi and life must go on. Because now nimejikubali vile niko.